kupita kwenye mitandao ya kijamii na hata kwenye runinga ulionekana ukililia ODM sema password. Sijui ulikuwa unamaanisha nini? Sikuwa nalilia ODM. Mimi ni mpigaji kura hapa. Fika hapa sangu lakini kwa wakati huu tulikuwa tumejumulishwa na sauri yako hapa. Sasa wakati nilienda kupiga kura nilirauka kama saa 12 asubuhi kwenda kupiga kura. Na mimi pia ni mtu wa jua kali. Sasa ni kurauka kwangu kwenda kupiga kura hakukumsaidia kwa wakati huo. Sasa nini kifaa cha kupigia kura kilikuja kama wakati wa kama muda wa masaa kama 3 na nimesakaa hapo kama nimekawia hapo sana. Sasa wale wakikuja wameleta tu hiyo kit wakaacha wakarejea. Sasa mwenye alikuwa anafaa kudumia wananchi anasema sijui password baada kuna. Sasa ndio maana watu wa media wakikuja wakaanza kuinterview watu. Sasa mimi vile nilitoa sauti yangu nilikuwa naitia tu password. Mimi pia nilikuwa naenda mahali. Na ulikuwa unatambua hiyo password ni nini? Oh, password. Okay. Kwangu kama binafsi mimi wara hawa sauti yako wananiita password. Yo kila kitu ni password, simu ni password, mke ni password, kila kitu ni password. Sasa venye nilienda kwa mtandao mimi sielewi mpaka wakati. Kumaanisha ulikuwa unaitwa password kabla ya wewe kusema hivyo ama? Hey, kabla hata kusema nilikuwa naitwa password. Kwa nini? Oh, password tunajua mimi kama mimi naitwa Jack. Lakini hapo sauri yako naitwa Juma. Sasa maneno password ilitokea mahali tulikuwa tunafanya kazi. Sasa nikakombana na mdosi kiasi. Baka mdosi akacheka, akaanza kuniita password. Sasa hiyo password nilitaja huko. Eh. Na kwa saizi unajiona kama celeb ama nini? Kuanzia jana nikaenda tao kila mtu ananiita password, nikigeuka password, watu wanakuja tu. Wanakimbilia kukuja kwangu. Sasa mimi pia nashuku tu kama nilisema tu kitu kibaya. Mm-hmm. Lakini celeb mimi sijui kama niko celeb. Mm-hmm. Yeah. Kila ambacho ningependa kuongeza hapo kama naweza kuwa celeb itakuwa tu poa. Hey, sioni tatizo hapo. Kama ni kitu cha kuweka chakula kwa meza. Familia? Oh, mimi. Mimi niko na familia. Ndio huyu wa kwanza ameketi pale, huyo ni babangu. Mamangu pia wako. Na watoto wetu pia wako. Okay. Lakini muke. Muke sina, muke alienda, password wangu alienda. Anza na jina na utuambie, ukifika kule ndani, mnaambiwa kwamba wale maafisa watafika hapa sangapi ili waweze kurekebisha masala ya mitambo. Okay, tukiingia pale ndani, tunaambiwa kila kitu iko hapo ndani, lakini tunaambiwa eti bado tungoje password. Sasa tunaulizana, mbona this thing was digitalized? Mbona password inakuja na gari na mashini iko hapa ndani? Eti bado wanaongoja wifi. Sasa mbona password inakuja na gari? Password. Hiyo ndio sasa sijui sasa niseme nini juu ya hiyo password. Password inakuja na gari.